kwesabu mabaya upendo ni wingi wa rema upendo uonyesha huruma upendo uonyesha msama Jeshimu. Mike, unajuana? Tena nice, my aunt. Mike, ati nini? Mamangu ni aunt yako. What? Are you okay? Nani aunt yako, eh? Nani aunt yako? Sakina, eh, nani aunt yako? Calm down. Eh? Nani aunt yako? Mami. Nani aunt yako? Eh? Huu ni mwizi mkubwa sana. Mami, what is going on here? This is my boyfriend. Huyu hawezi kuwa boyfriend yako, ni mwizi mkubwa sana. Calm down. This is mbaya. Eh? Ishia mbaya. Yes. Mami, si kila siku mko mbele juu yake. He's my boyfriend. Yes, mami. Mami, please come back. Please, mami. Anko, sema. Inje la ngua. Wanasiasa watanguza inji. Moto iko wapi? Nilisoma kwa gazeti jana, siasa imeona vile inaendelea. Siasa gani? Pendo, nauliza Pendo ako wapi? Ajapa niambie mbona na sibando yangu hivi. Pendo! Toa kelele hapa. Tafadhali. Get out. Mama. Wacha mzee. Anko. Wewe. Nikusaidie na nini? Wewe ndio bwanake Pendo. Mimi ndio bwanake. Ah! Unaacha bibi yako analala nje na bwanangu, na hata ujali. Eh? Wewe ni mwanaume aina gani? Analala nje kama kanga na huko hapata ujali. Ati? Ambia bibi yako achane na bwanangu. In the name of Jesus. Pepo gani? Toka nje. Sitoki. Mama! Toa madharau hapa. Toka nje. Nje. Pangana nje. Sitoki kama sijaona Pendo. Kisilani nje. Pendo. Wewe mwanamke, kama ni Pendo ndo unangoja ngoja nishuke. Mkanye bibi yako tena na bwanangu, juu mimi nitamuua. Pendo. Toa madharau hapa. Wewe sio unga. Nje nje. Wewe mwanamke, mbona una haya, eh? Wewe ndo unaleta kelele ndani ya nyumbangu, si ndio, eh? Kiozo, nakwambia utakoma vile ulivyokoma kwa matiti ya mamako. Bwanangu asana na yeye. Nakwambia mimi sina bwana. Bwanangu huyu hapa na kama una adabu kwa mwanaume leo nitakufuta adabu muangalie. Mkanye bibi yako achane na bwanangu jini nitamuumiza. Ha? Njoo nione leo. Hata kile. Wewe nyamaza. Wewe. Aje. Mwale bwana bwege wewe hata una akili eh. Umeka tumbo je bibi yako na nje na bwana za wana kama. Mama. Wacha mimi nilikwambia wewe na dada. Ishia hapo. Kama unataka kuongea sema na mimi na sina bwanangu. Na kama uheshimu miaka yako mwanamke leo nitakufunza adabu. Nakwambia mimi ndo za umesikia. Mwanamke ungani uko hata haya. Eh. Eh. Je, mwache hapa. Aisha wewe nikafukuzisha kwako una kadao. Nitakumaliza hapa. Wewe. Enough is enough. Wewe. Pendo, nyamaza.
Wewe, nje. Ondoka. Fanya bibi yako ondoka. Ondoka nje. Unagana cha mama toka. Toa sura kiatu hapa muangalie. Ondoka. Toka nje. Muangalie mwanamke mzeni bwana gani atakupenda unanuka samaki wewe. Acha. Ondoka. Toka nje. Acha na bibi. Toka. Toka nje. Bwana kabisa. Acha na huyu shetani aende. Usiwahi kurudi tena hapa. Mwambie atoke hapa nje nimalizane na yeye. Nimesema usiwahi kurudi tena hapa. Narudi. Anakuja na sungula watu for no reason. Mimi nimechoka mimi. Oh! Hapo mimi nimechoka mimi. Choka nini maisha? Hiyo ndio hali ya dunia. Kuchoka. Ya bwana na mke. Honey, I'm so sorry, okay? Amanda, please I'm sorry for what happened earlier. No, I'm tired. I'm tired with your love. Sasa, for the information, nataka saa hii. Ufunge mizigo yako. Enda kwenu. What? Honey, please. Please, sweetie, you can't do this to me, please. I'm so sorry, okay? I didn't plan for this. Kijana wangu Kadoso, tafadhali na kuomba samea mke wako. Asha kuomba msamaha. Tafadhali. Majirani wanajua na marafiki wanajua kama huyu Pendo ni malaya. Sasa tabia gani? Mimi nimechoka anko. Anko nimechoka. Sasudi, sasa kuongea anko. Kadoso. Kufanya kosa la kwanza si kosa, lakini kurudilia kosa ndio kosa. Mke wako ashakuomba msamaha. Tafadhali samea yeye. No, no. I'm sorry baby, please forgive me. You know I can't live without you. Please forgive me. I'm so sorry. I didn't mean to hurt you. No. Nimechoka. Please, kwa vitu zako enda. Mume wangu, unaomba nisamehe. No. No, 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 no. Kadoso. Kumbuke jamani, mume wangu ulivyoahidi siku ya harusi yetu. Ukasema hakuna mtu atatutenganisha. Mbona nataka watu watutenganishe? Naomba nisamehe, mume wangu. Okay. Na ninaomba kitu moja. Sitaki tena hili kosa lirudiwe tena. Please. So what now? You may love you so much. Maji yakisha mwagika yamemwagika. Na hakuna jinsi tutaweza kuyafanya.
Nimesha kueleza mwanangu. Mimi mama yako niko na ukimwi miaka mingapi sasa? Akitulia nyamaza. Nyamaza na uache kulia mwanangu. Mama umeniharibia maisha. Nimekuwa mtu mzima lakini hutaki kujua wala kutulia. Na nimepata ukimwi sababu yako. Sioni hata haja kuishi duniani mimi. Kuwa na ukimwi sio mwisho wa maisha. Mimi mama yako niko naye miaka mingapi sasa? Why? This boy must pay for this. He will pay for what? You are the one who is paying for what you did. Hata ibu umeleta kwa hii familia. Hautaki kujiheshimisha. Vijana wa rika yangu ndio unafuatana nao. Shut up! Kuwa na adabu, eh? Mimi ni mama yako na nitabaki kuwa mama yako. Hata kama yote yametokea. Usinizoe, usinizoe, usinizoe. Unasikia? Usinizoe. We! Unaenda wapi? Ebu rudi hapa. Rudi! Ebu rudi! Rudi huku. Unaenda wapi? Najua mambo yenye unapitia ni mazito, lakini kulia sio solution. Nimejidharau kabisa. Sifai hata kidogo. I know it's painful, lakini kuwa na ukimwi sio mwisho wa maisha. Wewe ni mtu wa maana sana. You're still my only cousin. Sina mwingine zaidi yako. Na usijidharau ama uone mafai. Tunafaa kufanya ni kunyamaza na kusikiza ushauri wa daktari kama vile mako alikwambia. Sawa, usilie, nyamaza. Samantha? Yes, Samantha. Kwani mjako tayari mwende? Siko tayari. Eh, nyamaza. Si tuko tayari. Wende, tunangoja ndio tuende. Mimi sitaenda. Na mama na shughuli kiani ni ndeni tu. Sawa. Tunde sulai. Samantha. Yes. Take care of her, please. I wish you are mine. Permanent. Kabisa. Nilijua tu utasema hilo. Kwa yale unanifanyia, ai hata sisemi. Ah, usijali. Asante. Nitakuwa wako permanent, hiyo vision 2030. Kabisa. Hapo kabisa. Hapo. Yes. Nasikia poa. Poa. Najua umetoka. Ndio daktari yake unatibu kabisa? Ndio.
unajua mimi napenda sana sababu wewe unapendaga kunitetea sana. Najua. Kadozo. Pendo. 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 Mnapendana? No, when you're wrong. No, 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 it's not like that. And go. Napendo mke wangu. Tafadhali, Kadoso. Nini mnapendana? Kadoso. Tafadhali. Alikuwa ananipa hata fix kwa mkongo. No. Tafadhali. No. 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 Nini wawili mnapendana? I can't believe it. Papa, I can't believe it. No way. Tafadhali same. No way. Tafadhali. Akani siku hizi zote unakwanga unamtetea. Kumbi nini mnapenda nanga? Same. Yani siamini. Tafadhali, tafadhali. Leo ninapatikana. Leo. No. No. Yani pendo. Oh my God. Pendo. Pendo. Tafanya nini? Hata nimechanganyikiwa. Unachanganyikiwa, sio wakati wa kuchanganyikiwa saa hizi. Ni lazima ufikirie ndoa yangu ikiharibika ni wewe ndio nitakulaumu. Sasa ile kitu na ile kitu tutafanya mama. Tafanya nini? My sweet. Ai, shepo popo, tena usiniite my sweet as I. Lakini sasa nimekupata. Ile kitu tutafanya. Tafadhali tutaenda kwenu, nikae kwenu, nikipange ndio nikuoe. Sababu saa hizi mtaka umemakati. Wewe mzee una taibu. Wewe wakoa mimi. Wewe ndio kunioa mimi. Sasa mambo ya machache alafu unaanza kuongea mambo ya ndoa. Sasa tufanye nini? Wewe mwenyewe mzee hapo ulipo huna nyumba, huna gari, huna chochote utaoa utaoa mimi. Wewe imetokea nitajipanga. Nitajikakamua. Bila vile utaokoa ndoa yangu. Sasa hata nikisema niokoe kumeharibika. Kumeharibika nini? Lazima uokoe ndoa yangu maana yake ni wewe ndio siku zote nimeshinda nikukataza. Sikia sweet. Nani sweetheart wako? Usiniite sweetheart, umenisikia kumbafu mkubwa wewe una haya. Nani sweetheart wako? Kama ulikuwa unakutetea. Kama ulikuwa unanitetea sitaki hiyo wakati huo, nataka wakati sasa. Lazima uje vile utakuwa kuwaende. Ai! Ah no! Uncle, you are going. You are going, uncle. People, go out. DJ. Hey. Kadoso. Tafadhali kwa Kadoso. Ukinifukusa nitalala wapi? Na kuomba msamaha. Ukinifukusa nitaenda wapi? Mume wangu. Mume wangu naomba nisamehe. Ni shetani alinipitia kidogo. Ni mzee Sunde alinidanganya ya kuwa naumwa. Naomba nisamehe mume wangu. Tafadhali. Tafadhali Kadoso. Msielewi kabisa si ile cha kufanya. Nishamwagika. Na kama amemwagika kama hawezi kuzoeleka leo lazima azoeleke. Hey, you people go out. Thank you.
karibu. Eh, wewe nayo una maswali mengi. Kwani lazima niombe ruhusa nipige nyumbani? Ndio, karibu. Asante. Zipo tofauti. Wah, ara sijui nitaanzia wapi. Hivi mbona nakupigia simu sikupati kumteja? Stress tupu. Kuna watu sitaki wa karibu yangu. Ndio maana nimeuzima stress mingi. Asa Mike ukisema una stress, mimi mwenyewe nitasema na nini? Aya, huyu Shantali na Dhabu bado hajafika hapa. Wewe na kila siku tunaona walivishwa hapa la zako Shantali Dhabu. Sasa hivi mnaenda wapi usiku? Kwani mnasafiri? Tuseme hivyo. Nakwambia hapa nilipo mambo yamechacha. Kadozo na mimi hatuelewani. Yaani amefikia tu ya kunifukuza na sijaichukua hata chochote kutoka kwangu. What? Miezi kadhaa tu umeoana alafu unaniambia mna divorce. Mike. Pendo. Mike. Mike, acha kunisumbua na maswali mengi umesikia? Mimi nimekuambia nishafukuzwa na sasa nimerudi nyumbani. Ama ulikuwa unataka nikombe ruhusa mimi kurudi nyumbani kwetu? Mimi nimekuambia siwezi kumbembeleza Kadozo. Kadozo akinitaka atakuja nyumbani kunitafuta. Na mimi sina muda mchafu wa kwenda kubembelezana na yeye. I can't beg him. Never. I'm sorry, sis. You better be sorry. But what happened? Anyway, don't worry. So, how is your Soraya? Suraya Suraya tena unaleta hapa tena kuweka vidonda kwenye mioyo. Usiniambie Suraya amejua that you have sugar mommy. Kitu kushangaza, imagine Suraya na Sakina ni mtu na mama yake. What? Suraya na Sakina ni mtu na mama yake? Imagine. Mpaka saizi hata nimechanganyikiwa. No, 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 wait. How did we know? Tulikuwa tunaenda out tu. Alafu ndio hapo Sakina akatokea tu akaanza kumchapa ndio kujua ni mtu na mama yake. Oh my god. Please nakwambia hapa mwenzio. This is serious. I'm so sorry but anyway, usijali, usijipe stress, umesikia eh? Kama ulichangia mama na mtoto kuna shida gani? Shauri yao watajijua bwana. Usijipe stress. Wewe imagine mtu na mama yake. Asa kama mtu na mama yake, nini cha ajabu? Hakuna jipu ya duniani bwana, wacha hizo. Nini alijatendeka duniani? Kwani jipya? Bwana shauri ya zao watajijua. Wewe wasikupe stress sawa? Pendo na wewe. Mtu na mama yake, hebu imagine wengi kwa. Mtu na mama yake utafeel aje? Nasikia ile pain niko nayo mimi. Pain gani bwana watajijua wewe nini? Bwana acha kusema hivyo na hata roho sijui imeza nini. Jamani, Dhabu na Shantel sasa ndo mnafika, nimewangoja. Mbona mmenyeka hivyo? Pole sana dada, tulikuwa mbali mfumo. Haya, karibuni. Mimi nimeweka. Pole sana dada. Siku hizi zote mkana Kadozo leo akaja kuona uba yako. Na mbona huyu Kadozo ameamua kufanya ujana hivi? Sasa simuelewi kabisa. Anasema eti alilala, akaamka. Alivyoamka akasema jamani anipendi tena, kumuuliza akanambia mimi na mpango wa kando. Akanifukuza mimi pamoja na mzee Sudi. Pendo wewe acha ujinga wewe. Kadozo si mjinga kuamka tu na kufukuze tu ati alilala akaota. Kuna kitu ulifanya lakini hutaki kutuambia. Mauongo uongo tu ati alilala akaota lolote nini? Acha. Mike wewe vipi? Mtoto mwerevu shikilia kwa fujo. Elewa tu wewe ni mtu mzima bana. Na kuoa na kuolewa sio kupata raha maisha. Kuna kuelewana na kuna kukosana. Na Kadozo wezani na game yangu. Yake ni local na yangu ni international. Hey, nilikuambianga hivi, hauwezi kuolewa. Ndoa ni mwisho wa mambo yote. Inabidi unatii sheria za nyumba na kuwa mwaminifu kwa mume wako. Kadozo alikuwa anataka bibi wa kutulia. Na wewe hujatulia. Game zetu ziko tu sawa. Kina acha nisiwadanganye. Nilikuwa nikimwona hivi Kadozo, nilikuwa namhurumia. Kwa sababu astahili hizi vituko zenye si ufanya, kusema tu ukweli. Acha kuniingilia, umesikia Dhabu eh?
Hivi nyinyi ndio mnaisema na maisha yako leo. Mbona mnaingilia hivi? Sio kuingilia. Lakini mingipata mume kwa Kadozo. Nakwambia nitamshikilia na mikono minne na sitamwacha banduke. Mimi nishachoka na maisha ya kuzurura zurura hii. Nishachoka mimi. Ha! For information guy, mimi bado sijachoka. And this is just the beginning for me. Huh? Can't believe I'm free. I'm free for I'm just free from that man. Yeah. Eh, pendo na shida yako ni moja. Jua kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Unajua miaka pia inaenda. Mwambie. You have to stop this craziness. Come on. Ah. Hey. Look at who is talking. The king of women himself. Oh. I am a man and you are a woman. Acha ni wewe 10 wives, nizae watoto 10 nje. Hakuna mtu to complain. Come on. Look at me. Very careful. Waniona mimi? Na watoto wawili na bado ninawaka na kuatikiza mioyo. Bado nawaka nini? So, wacha matusi. Waangalie wenye anaongea. Tukaeme. Weza pata kweli bwana kuo. Wewe utapata mwanamume wa kukuoa wapi? Waone. Maikwambie nyinyi. Mwanamke gani hataki kuolewa? Wanawake wa regiment yenu kwa kwa mimba zao wanatulia na mabwana zao. Nini kuzurura zurura hata tu nawapa. Tena bakishia hapo hapo umesikia? Usiniuzi saizi eh. Wewe mwenyewe unataka kutuambia utaongea nini? Unataka kutupatia morale. Wewe mwenyewe ulipo hapo umechangia mama na mtoto una taaibu. Futa kuja kutuambia nini? Sasa mtaka kuniambia. Hebu ondoka. Kwanza hata sijui ulikuwa unafanya nini hapa. Ondokeni. Ondoka zurura zurura tu ati nini? Hebu nenda zako bwana. Taaibu usikie unakaa katikati ya wanawake. Can you go and look for your husband? Mimi, yeah. Over my dead body. Haiwezekani hata siku moja. Never. Oh, Kadozo maskini wa Mungu. Haki na Mungu. Hizo vituko zenye namfanyia. Sababu nilikuwa na maruma sana. Enda kutafuta boy. Hey, nakwambia usijali. Naenda kumtafuta. Nitamtafuta. Hey, wacha nikelele. I have to see my man. Huh? Your man? Yeah. Ah, you guys, you can go. Yeah, I have some other issues to do. Okay. Bendo. Let us go. Okay. Suit yourself, eh, Mama Uruma. Thank you. Bye. Bye-bye. You can cook for yourself. You run the kitchen and everything. Okay. Thank you. You go. Mama amekaa sana. On. Amekaa sana ameshachelewa. Twende mama tutarudi kesho ama vipi? Ah, tulia bwana haja toke iko ndani. Kwani una haraka za nini? Tia tia haraka. Tumemngoja hapa more than 2 hours. Twende tutarudi kesho bwana. Waacha mambo zako bwana. Wewe unasahau kwa nini tuko hapa? Lazima mambo ya Mike na huyu mama ifike mwisho leo. Ngoje basi. Acha mtoto wa kunyonya mwoko na kimbilonde kunyonyesha. Acha pressure zako tulia. Si hivyo tumemngoja sana lakini. Sasa ndo huyu mzee. Hata tumfuate. Okay okay. Ndio tumemwona. Okay pita ukito. As 20. Aweza katu intimidate. Lazima tumshinde kuongea. Sawa? Baba. Onesha mimi naishi hapa. Sasa madam na wewe, kama kwa ya Mungu inajulikana yeye ndo aliumba mbingu na ardhi. Je, wewe mtu wa kawaida tokosaje kujua kwako? Ni sisi madam, wala sio mizimu. Kwanza tunakupunguzia shughuli ya kututafuta, tunajileta wenyewe. I'm sure you are very very happy to see us. Ama sio? Ni lazima nijue ni nani alionesha mimi nakaa hapa kwa sababu ninyi si watu kawaida. Sisi tulikuja tu kupashe ile mambo iliyoendelea. Sisi tulitumwa na aliyetutuma ni boyfriend.
Na niende alituambia vile tutafanya. Na niende alitupia zile mafek diamond tukuletei. Na kisha sisi kumfanzia ile mambo. Alitutendea unyama sana. Niko namtafuta. Niko namtafuta kwa sababu na nini? Ninyi wawili, na yeye, ninyi nyote ni majambazi mbele za uso wangu. Lazima ninyi nyote niwapeleke polisi. Hii sio police case. Narudilia tena. Hii sio police case. Tuliandikianaka. Ukapima mali yote. Uwe na mashahidi yako. Na wakasema hakuna kosa yoyote. Sasa hata uende wapi madam, tutapatikana tu bila makosa. Sisi tulikuja kukueleza ukae mbali na Mike kabla haujafilisika. Madam, najua unampenda sana Mike. Na uwezi ukaamini kama Mike alikuwa kwa hii game. Hakuna cha mapenzi hapo. Hakuna cha mapenzi hapo. Kwanza niko namtafuta na nini wawili ndio mtanipeleka mali huko. Madam, sikuzia nikuoneshe kitu. Sisi tulikuja kureport vile vitu zilikuwa. Hatukukuja hapa kukuambia kwenye mic iko. Na sikuja kukuambia tu vile vitu zilikuwa. Ah, vipi mzee? Sisi twende. Message ishafika basi. Message imefika, twende mwanangu. Yani kijana mdogo hivi ndio amenichezea akili mimi. Mike. Mike ya unijui, Mike ya unijui. Mike, lazima nione maiti yako. Lazima nione maiti yako. Ujamani mbafu sana. Leo mambo yako nafika mwisho. Usumbua mademu sana. Kwani nifanya nini? Ujamani innocent hata akai kuwa mkora. Cheni ujinga. Nimeambia cheni ujinga. Msihukumu, msije mkahukumiwa. Awe innocent, asiwe innocent, hiyo shida yenu. Kazi yenu ninyi ni kumchunga na kutii amri zote zitakazotolewa na madam. Sawa? Yeah. Sawa. Sawa. Karibu ndani madam. Asante. Kila kitu iko chini ya ulinzi. Mike ndio. Huko nafikiri utafika mwisho. Congratulations. Wewe ni hatari sana. Tuangalie sisi. Unashaka kutuona pamoja? Mabibi zako pamoja. Anyway, congratulations. Lakini huko unajua chini yake maneno. Sumu kali bana. Mike, kwa nini uliamua kututendea hivi? Mimi na rafiki yangu na Maisuraia. Kwa nini uliamua kututapeli? Kwani unambembeleza? Unambembeleza? Huyo avuna alichopanda. Atoe pesa. Dear boyfriend, tulikuwa nakupenda lakini ile tulipata kwako ni disappointment. Pesa zetu zikapi? Pesa zetu zikapi? Pesa zenu gani niliiba? Mimi sikuiba pesa zenu. Pesa zenu ni malipo nilijilipa. Ulitufanyia kazi gani? Mwanzo ulitufanyia kazi gani? Shenzi. Nyewe wewe si mnitumia kimapenzi. Mlinilipa nini? Shut up. Baraba. Fanya kazi yako. Yes. Asante. Chao. Wewe mjinga wewe. Toa pesa. Toa pesa. Niache. Toa pesa. Acha mtoto anawaza. Toa pesa. Acha uache. Jimmy, niambie pesa ziko. Toa pesa wewe. I love you. Toa pesa. Niambie pesa ziko wapi? Mjinga wewe. Niambie pesa ziko wapi mpenzi? Mbafu maskini. Maskini yupi? Pesa zangu nilizokupa. Nilikupa pesa. Hizo pesa ni zangu nilipofanya biashara. Nirudishie pesa tafadhali. Hawa watu ni wabaya, watakudhulumu. Utamaliza. Kill me, sweetheart. Tafadhali angalia unavyokaa. Angalia tafadhali. Kill me for what? Utauawa saizi. Hebu toa. Niache. Toa pesa wewe. Utaondoa meno. Utaondoa meno. Toa pesa wewe. Unacheza na nani? Nani unacheza na yeye? Utauawa wewe pesa. Eh? Haya. Utauawa. Kijana. Kazi yangu ni kupenda wanawake alafu nakula pesa zao. Toa pesa. Tutakupa, unatujua sisi?
Nini nimekuleta hapa? Ah, tafadhali Kadozo, naweza ingia ndani? Sina yule rafiki yako hayuko hapa tena. Ah, najua. Halafu nakuja kutembea kufanya nini? Ndio najua hayuko. Lakini nikuja kuona na kukujulia hali Kadozo. As you can see. Eh? I'm okay. Hasaenda kwenu. Eh? Teko wana mtu wenu hapa. Enda. Kadozo kuwa mpole. Ah, enda, enda. Ah, Kadozo, nini bwana wewe? Enda kwenu bwana. Nini nini? Sawa nitaenda lakini Sami, wacha nikutolee vitu hapa hizi. Fanya nyumba ikachafu sana. Uliache hivyo ijilivyo. Kwani kwa nini? Kadozo, kuwa mpole kidogo. Na Kadozo, kwani umeacha nyumba ikawa chafu hivi? Naomba acha kila kitu kile ilivyo. Ndio nimekuleta hapa. Hapa. Mama anafanya nyumba ikiwa chafu. Kadozo inatakiwa upange nyumba ikiwe safi kidogo. Hapana. Mimi nimekuleta hapa. Oh, yaacha kila kitu kile ilivyo. Nyumba yako iko sawa. Hata kama mwanamke hayuko, lazima utengeze nyumba iwe safi. Again. Oh yeah. Nilikwambia kwa makuja hapa. Kadozo. Nikuja kupikia breakfast kabla hujaenda kazi. Kwani wewe unaniomba kunipikia breakfast? Kadozo. Mbona tuingie ndani nikupikie breakfast? Hapana. Nilikwambia yako hiyo ya mwisho kuja hapa. Hautaki kusikia kwa nini? Please. Kadozo. Wewe ni mwanangu. Kuna kazi zingine ustahili kuzifanya. Dazo ndio nimekuja kukusaidia. Na usiboeke. I know you are very, very lonely. Please, mimi sahihi asubuhi nimechelewa kazi. Naenda. Tafadhali, wache mimi niende. Urudi tutaona jioni. Ama kesho. Dazo, wacha nikupikie tu breakfast. Hata hapa nikubebea lunch. Umebeba lunch? Yeah, lunch na supper. Are you coming back for lunch, dear? Haiwezi gani? Unajua nini Kadozo? Utapata chakula chako kiko tayari ukiwa umechoka.
kuomba. Okay. Ni sawa. Twende ndani. Asante kabisa. Zahabu. Nisikiza. Nikirudi hapa jioni, sitaki nikupate hapa. Sawa? Nakusikia Kadozo. Sawa. Nakusikia. Ha? Nishenjiwe. Nisipate hapa. Mimi, Kadozo kanichezea Dhahabu. Waenda tu, lakini lazima utanioa wewe. Ah! Dhahabu! Dhahabu! Nilikwambia nisikupate hapa jioni. Kwani utafanya nini hapa? Oh baby, I was... I'm not your baby. I'm not your baby. Usiwahi kuniita baby tena. Yeah? Enda nje. Kwanza karibu nyumbani. Kabla bado hujasema kitu chochote. Singeweza kwenda kabla bado hujakuja. That's why ndio nilikuwa kwa nikikungojea. Uje kwanza ndo niende. Ah, mimi nikuleta hapa. Ungeenda tu? Mimi siwezi enda peke yangu saa hizi. Ni usiku na kuna giza na unajua kuna wakora, nitaendaje peke yangu? Enda vile ulivyo ulikuja hivyo utaenda. Utalala hapa, kwenda utaenda. Utani drop. Kudrop wapi? Mimi ndio nikuleta hapa. Utarudi vile ulikuja, eh? I'm not your baby. What? Haya, karibu nyumbani. Lakini kabla bado hujala, si ungeoga kwanza kwa sababu kuna maji tayari ya kuoga. Na ulipika nini? And kupikia nyama. Nyama? Yeah, karibu mezani. That's my favorite. Chakula yangu mimi napendaga. Naweza kupakulia, daddy? Okay, go ahead. Kwanza kukionja. Hii nyama ndio tumpika kikwetu hivi. Kwanza kukionja. Hii nyama ndio tumpika kikwetu hivi. Let's hope you'll enjoy our food. Can I taste it? Oh yes, you can. Hiyo yote ni kwa sababu yako, Kadozo. Asante. Unaweza enda sasa. Ah, Kadozo. Nitaendaje nje? Kuna giza. Na unajua vizuri sana kuna wakora. Wewe unatakaje? Nafuta la hapa. Ngelala hapa ingekuwa kwa nafuu kuliko mimi kwenda nje Kadozo. Okay. Sawa. Ndio. Utalala lakini. Usizoee hivyo. Nasikia. Nimekusikia Kadozo. Asante. Please give me. Maji. Okay. Let's hope we enjoy. Let's hope we enjoy. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yes. Yeah. Chance now. Ha. Miss Tokileo hapa. Lazima nitamweka Kadozo kwa mikono yangu miwili. Ha! Leo ni leo. Nakwambia asemaye kesho ni muongo. Hmm.
Sasa, please, simama kulala hapa. Utalala kwa hiyo kiti, sawa? Blanketi ndio hii, jifunike. Ah, kwa nini Kadozo sikuelewi? Kwani ukiniangalia mimi hivi mimi sitoshi mboga? Mbona sikuelewi Kadozo? Mbona? Dhahabu. Kadozo. Mbona hivyo lakini? Simama kulala hapa. Oh, lala hapa basi. Ndio hiyo blanketi nimekupatia. Lala. Usingizi mzuri. Ai, mbona hivyo? Suona hapa kuna baridi nyingi na kuna mbu wengi. Sio hata tu nikuje nikupe joto kidogo. Dhahabu. Dhahabu. Nimeshukuru kwa chakula umepika. Nimeshukuru kwa kila kitu. Lakini tafadhali utalala hapa. Asante. Ni sawa tu. Hakuna shida. Pendo. Sintaki. Yuhu dhahabu huyu. Naona ni mke mzuri sana. Kwanza ana adabu, ana ukarimu, anajua kushughulikia mume. Huyu lazima nimuoe. Anajua kazi za nyumba. Huyu sio kama huyo Pendo. Pendo simtaki tena. Na hata niona maishani mwake. Suraya. Bibi, hata kama yote imetokea, mimi siko na nia mbaya kuko hata mbizo. Nisamee. Kama uko na nia mbaya, mbona hukuwa faithful kwangu? Isitoshe, ukapenda wanawake wengi, including my only mother. Utakusemea kivipi? Umeniletea magonjwa. Suraya, kumbuka watu umetoka wapi. Kumbuka mapenzi yetu. Kumbuka what we have been through. Suraya, I love you. Mapenzi gani? Ile ya kuoza. Hata una aibu. You don't deserve to be forgiven. Umeniharibia future yangu. Ukaletea magonjwa. Na hiyo ni sababu yako. Magonjwa gani, Suraya? Mimi si mgonjwa, baby. Mimi si mgonjwa. Wale mashuga mami wako wote ni HIV positive, including my only mother. So, are you shocked? What? No, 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 baby. No. Are you sure what you're saying? No, no, that can't be. Ndio huyo. Simuulize.
Wewe bu twende. Sina wakati ya kupoteza na huyu mfu hapa. Twende. Suraya, nisamee mpenzi wangu. Twende. Ni ameleta haya yote. Nisamee mpenzi wangu. Mtoke hapa ndani. Angalia hapa kuna umbu baridi. Naona watu watanimaliza Suraya. Tafadhali mpenzi wangu. Sema ile kufungia hapa. It's too late for that. Na wewe ujue. Au tawai toka hapa. Hii ni kifungo ya maisha kwako. Hebu angalia maisha yako ya zamani na ile unaoishi vile hivi. Kwanza ujipendi kabisa. Sema pesa iko wapi uachiliwe. Sisi hatuna huruma. Tutakumaliza kama usiposema hiyo pesa iko wapi. Ujamaa jali. Sera juu unavuna matunda. Ona, ukipanda maembe ya kuoza, usitarajie kuvuna matunda yaliyo safi. Tarajia tu za kuoza wewe. Ujamaa ni mnoma bana. Alikula kuku na vifaranga plus pesa za kampuni akakula. Mimi nakuheshimu, you are so dangerous. I'm very sure zile pesa hakuzimaliza siko tu pale. Kwani mnatakaje? Ni zako. Barabas, acha kulala. Tufanye deal na Mike Joe hizo pesa. Shika. Tufanye deal na Mike Joe hizo pesa. Mike, tuambie hizo pesa malizi. Tutakutorokesha na watena hizi shida na matatizo za hapa. Yenye, ile pointi moja kali sana. Badala ya kukutesa, wewe leta pesa uende. Kwanza jua, uko na ukimwi. Utakufia pandani, kuwa mjanja bwana. Kwani mnasahau contact yenu haijaisha? Na mnaanza mambo ya ujinga? Barabas, nani anaanza ujinga? Hakuna zile pesa zinalipa kwa wale wa mama. Na atakufia hapa zitabaki tu bure. Bure! Ujamaa, anaiva. Mwachi, alete hizo pesa. Na kwanza jua iko njiani ana aid na anytime anaweza kufa na sisi tutaenda hasara. Naambia acheni ile story. Wala sitaki kusikia tena ile story. Puzi nyinyi. Tena niliwaambia kwa na ukimu ndio mwisho wa maisha. Hizo pesa siwapei. Nataka niende nizimalize nikitoka hapa. Na ziki, na hata zikioza fadhali zioze badala nyima umbwa mzikule. Cha? Tayari wao shakuwa maiti. Puzi. Uko na pepo ya mauti, fala wewe utakufia ndani. Fala ni wewe. Wewe mwanaume mzima. Kazi yako ni kukula pesa ya mboa mama kabisa. Na unapata ukimwi. Hata una aibu utakufia ndani. Kati wewe. Kati ni wewe. Big buri. Songea mbaya kijana. Atakupiga hii. Piga. Kwanza wewe unafanya kabisa kwa zombie wewe. Kwanza ndapasua tumbo kabisa. Achana na yeye. Huu ni maiti tayari, achana na yeye. Wewe mwanamke nini bana wewe? Usilete chakula nikule mimi nataka kwenda. Eh, kwani hapa kuna mtu? Eti nini? Mbona unapiga kelele hapa? Pesa yako ngapi umechapa kununua chakula? Ama pesa yako inaisha kwa malaya wako pendo? Usilete hapa ujinga. Mwanamke huyu. Nini unasema hapa wewe? Hebu funga mdomo wako wewe mshenzi. Usijaribu kuguza boni la jicho langu. Unasikia? Na uachane na pendo kabisa. Sitaki kusikia maneno ya pendo kwa hii nyumba. Nimechoka kuona na huyo bibi ya mtu. Pote mbona unanitesa hivi? Uweza hata nifikiria. Hebu chukua majukumu yako kama mwanaume kwa hii familia. Hebu funga mdomo wako wewe. Saa hizi wewe una faida gani kwangu? Sasa ni kukaa hapa tu alafu nani unakuja kusema ati maneno ya pendo anakusumbua na nini? Sikia kwanza, mimi sikuogopi. Na huyo pendo wako, siku yenye nitampata. Nitaka koroga, mimi nitapeleka polisi. Kwanza leo hii ndio siku yako ya mwisho kanyanga kwa hii nyumba. Na pendo ataingia kwa hii nyumba. Sasa hii chukua vitu zako uende kwenu. Hey! Hakuna mali naenda. Hii nyumba tumejenga watu wangapi? Wawili. So, mimi sitoki kwa hii nyumba.
Nasema Pendo ataingia kwa hii nyumba leo hii na ni lazima leo hii uende kwenu. Wewe una wazimu wewe. Wewe ni bwana aina gani wewe? Kiwelewele hata una adabu wewe. Eh? Ati nani kiwelewele nani? Kiwelewele wewe. Sipatana wewe tena. Pendo. Unasikia? Ya tena. Mimi nisipate. Nimekuambia. Nimechoka na hii ndoa kuteswa kila saa. Nisitoke kwa hii nyumba. Paja. Mi, yani sijui niseme nini. Hapa nilipo nimechoka roho na mwili na akili. Mike sijui kwa wapi. Nimemtafuta. Nimeenda hospitalini, nimeenda police station, yani nimezunguka kila mahali. Yani mi nimechoka. Sijui, yani sijui niseme nini. Sijali Pendo. Mike atapatikana tu. Atakuja mzima. Tena sitani Mike kwa mahali pabaya. No. Tena Mike mtu mzima. Eh? Labda anaweza kuwa mahali tu akijenjo. Hapana uelewi. Mike mimi namjua. Na mi feeling zangu haziwezi nidanganya. Yaani kuna kitu kinaniambia Mike mali alipo saizi anapitia shida. Na mi nimejaribu kumtafuta mpaka hata nimechoka kabisa. Nimejaribu kupigia simu marafiki zake. Watu wanasema hawampati kwa simu. Hey, relax. Relax my friend. Relax. Mike atapatikana tu. Relax my baby. Atakuja akiwa mzima. Hata kama atakuja, lakini si kawaida ya Mike, ha? Si kawaida yake kabisa. Yaani huwa na kawaida ya kuenda ananipigia simu ananiambia na kama atachelewa ananiambia atachelewa kwa muda fulani. Lakini siwezi hata marafiki zake wote hawajui mali Mike yuko. Ha? Yaani mimi nimechoka hata siwezi kande na hii nyumba maana nitamkumbuka mazo yote atakuwa kwa Mike. Ha, basi twende kwangu tu relax. Kama utaika hapo kwa ukiwa peke yako, twende kwangu tu relax. Samani, ila sitaki kuja kwako. Manake bibi yako ndo shetani mwingine inafaa ni deal naye. Bibi yako napenda vita na mimi siwezi kufuatana na wewe. Hayuko, hayuko. Mimi nishamfukuza. Nishamfukuza. Twende sasa, hiyo nyumba ni yako. Really? Ulimfukuza? Yes, mimi huwa sichezi na washenzi. But on one condition. Gandiyo, niambie, niambie. Nataka unihakikishie, iwapo nitarudiana na wewe, bibi yako hata tusumbua tena. Manake nimechoka na vituko vya mkeo. I'm just tired. I'm fed up. I just want peace. Tulia, nina uhakika atarudi kukusumbua. Usijali, nakupenda. Twende kwangu to relax. Twende alafu utaamua yule utafanya. Baby, twende, twende. You know I love you, right? Yeah. Okay then. Just relax, huh? Yeah. Give me some few minutes. Mm. I go inside, I take my purse, then we go. Okay. Thank you, I love you very much. To be my baby forever. Okay. Okay. I love you, Jay. Okay? Just give me a few minutes. Yeah. Make yourself comfortable. Okay. Okay? Yeah. I'll be right back. Okay. Wewe ni wangu, hata Mungu anajua. Niaje Pendo? Oh, amekwambia? Sasa unaongea hivyo na kwa hospitali sasa hivi. Oh. Kwanza sana ngoja atoke hiyo hosi, eh? Ndio sasa nitamvunja vizuri. Eh. Mhm. Unauliza? Unafurahia? Nakwambia utoke, nakwambia utoke, mimi sitaki kusamea mtu. Sami tenda pisa hizi mbeo. Nimekwambia saa hii Pendo ako hospitali na nakwambia utoke uende. Mama uende, mama utoke uende. Nakishana nani? Hey! Nimechoka na mambo yako kwa hii.
nyumba, sikiza. Toka uende na kwani. Toki, hakuna mali naenda. Hakuna mali naenda. Pajo. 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 Naye hapa kama bibi na bwana. Sasa nilikupatia. Nenda. Unakuja kufanya nini hapa? Maisha yangu naendelea na maisha yangu, naendelea na yako. Mume wangu. Napiga magoti mbele yako na mbele ya Mungu jamani. Naomba unisame. Siwezi ishi bila wewe Kadozo. Eh. Yaani hii mausamaa wako umeniomba msamaha mara nyingi ukilialia mume wangu mume wangu. Unafikisha hichi tajua vina ujanja wako? Kadozo wangu, naomba unisame. Naomba unisame tujenge ndoa yetu. Tuishi pamoja kama mke na mume kwa amani. Sikiza. Sikiza. Nakwambia hivi. Mimi nishaoa. Huwezi kunifanya unyama kama huo. Huwezi Kadozo. Najua nimekukosea lakini ninayo nafasi bado. Mimi ni mke wako. Aha, ngoja. Mimi nishaoa. Niko na mke wangu, nafanya maisha yangu. Nenda ukafanya maisha yako. Yaani uamini? Siwezi amini hata siku moja. Uamini nishaoa? Siwezi amini. Ah, ngoja. Honey! Yes, my love! Honey! Honey! Yes, my love! Ebu kuja! Honey! Dhahabu! Kadozo, nyama gani unanifanyia? Dhahabu, rafiki yangu wa dhati niliyekuamini sana. Jamani. Habu. Almasi. Karibu. Asante. Mwone. Nashindwa kulala randa. Niaje kulala hapa kwa kiti chetu.
Upendo uonyesha msama tundala roho. Nikikula mzuri ya utafurai, nikiwa na afya njema unachukia, nikiwa na afya mbafu unafurai. Huo ni upendo gani? Yesu alisema unipende, utamupendeza. Hawesabu mabaya, upendo ni wingi wa rema, upendo uonyesha huruma, upendo hawesabu.